pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu iwe na ninyi nyote.
Oh,
Bwana awe nanyi. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya Milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kwa mke wake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako wamebarikiwa. Imetokeaje neno hili hata mama wa bwana wangu anijie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana atatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu namfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mtakatifu wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote watajiita barikiwa, kwa kuwa Mwenye Nguvu ametendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake ndugu vizazi na vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka neema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kati ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Napenda kumkaribisha baba yetu mpendwa sana, baba yetu msimamizi wa parokia yetu, ili angalau aje atupitishe kidogo juu ya tukio ambalo limekusanya kwa siku ya leo. Father Fabian Ngereja, naomba uongee hapa mbele na waumini wote wa parokia Tawazo, pamoja na wale wengine wote ambao tumejumuika kabisa leo, atakapokuwa na nyanyuka baba yetu, tumshangilie kwa kigelegele na makofi. Baba, karibu. Taarifa ya uzinduzi wa Gorocho la Bikira Maria na pango la Kristo Mtakatifu katika parokia Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Tawazo. Jimbo la Mwanza, leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024, katika maadhimisho ya miaka 107 tangu Bikira Maria awatokee watoto Rusia Francisco na Yasinta
Fatima nchini Ureno tarehe 13 mwezi wa 5 1917. Mheshimiwa Padre watawa waamini walei katika makundi yenu yote, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria napenda niwasilishe kwenu taarifa inayohusiana na tukio tunaloadhimisha leo, yaani uzinduzi wa korosho la Mama Maria na pango la Kristo Mteseka. Tunafanya maadhimisho haya katika kumbukumbu ya miaka 107 tangu mama yetu Bikira Maria awatokee watoto watatu huko Fatima nchini Ureno. Basi kifupi, naomba nieleze kilichotokea huko Fatima, maana ndiyo msingi wa maadhimisho haya. Tokeo la Bikira Maria huko Fatima, ni kweli kabisa, Bikira Maria aliwatokea watoto watatu, yaani Lucia, Francisco na Jacinta, wala sio maneno tu ya watu. Bikira Maria aliwatokea huko Fatima nchini Ureno. Watoto hao watatu, yaani Lucia aliyekuwa na umri wa miaka 10, Francisco aliyekuwa na umri wa miaka 9, na Jacinta aliyekuwa na umri wa miaka 7, walikuwa ni ndugu wa karibu sana. Francisco na Jacinta walikuwa ni watoto wa baba na mama mmoja, lakini Lucia alikuwa ni binamu yao. Bikira Maria aliwatokea mara 6 tangu mnamo tarehe 13 Mei 1917, wakati wa vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka 1914 na kuisha 1918. Watu walipoteswa na kuuawa kwa wingi, na tokeo la mwisho ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 1917. Na hii ndiyo maana mwezi wa 5 na wa 10 ni mwezi wa Bikira Maria. Msingi wake ni tokeo la Bikira Maria huko Fatima. Bikira Maria alipowatokea watoto hawa aliwaambia ujumbe wa aina tatu. Wa kwanza, salini rozari kila siku. Kwa nini mama yetu Bikira Maria anawaambia usali rozari? Tunaposali rozari tunasali na kama. Pili, tunampa Mama Maria kazi ya kutuombea. Tatu, tunasoma Injili yote kwa kifupi. Nne, tunadhihirisha mbele ya Mungu kuwa sisi ni wadhambi wa dhaifu, tunahitaji huruma yake. Na tano, tunafanya tendo kubwa la huruma la kuombea roho za marehemu. Ujumbe wa pili, salini sana kwa ajili ya wokovu wa wakosefu. Kwa nini Mama Maria aliwaambia hayo? Ni kwa sababu nguvu ya rozari inawaongoa wakosefu, kwani katika sala ya rozari tunasali na mama. Pili, rozari ina nguvu ya kushinda kila za mwovu shetani. Ujumbe wa tatu, tuombee roho za marehemu toharani. Na hii ndiyo maana ya sala hii kwamba, Ee Yesu mwema, samehe dhambi zetu, tukinge na moto wa milele, uongoze roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Hivyo mama huyu kwa nini anasisitiza hivyo katika rozari tusali? Kwa nini anasisitiza kuombea roho za waamini marehemu? Kwa sababu roho nyingi zinaenda motoni, kwani wengi hawaziombei wala kufanya malipizi na kutoa sadaka kwa ajili yao. Pili, Kristo alikufa msalabani ili kupata thamani ya kila roho, ni upendo wake kwa kila roho. Tatu, Bikira Maria ana upendo mkubwa mno kwa kila roho, kiasi kwamba unaeleka hivi na Mtakatifu Alfonsi kwamba, akieleza upendo wa Bikira Maria kwa kila roho, Mtakatifu Alfonsi anasema, ukikusanya upendo wa wapenzi au wazazi kwa watoto wao ukaweka pamoja, dunia nzima huwezi kuingana na upendo wa Bikira Maria kwa kila roho ya
kila mmoja. Wapendwa, ujumbe wa Mama Maria tunaweza kuutekeleza kwa njia nne. Ya kwanza sala, ya pili toba, ya tatu sadaka, na ya nne maombi. Hivyo basi, eneo hili tunalolizindua leo itatupatia fursa nzuri sana ya kusali, kufanya toba, kujitoa sadaka na kufanya malipizi. Tumetengeneza mazingira mazuri ya ndani na nje ya Goroto tutakalolizindua. Kumfanya kila mmoja wetu asali vizuri, afanye toba, ajitoe sadaka na kufanya malipizi. Ndani ya nje ya Goroto tumezingatia rangi za mama, bluu au kati bluu na nyeupe, ishara ya kwamba kama vile bahari ilivyokuwa isivyokuwa na mwisho, ndivyo hivyo na Mama Maria ana mwisho katika fadhila, upendo, karimu na huruma na uzuri. Rangi ya kijani katika vioo vinavyopamba uzuri wa Goroto hiyo la mama, ishara ya matumaini na uhai. Mbele ya Goroto tumechora alama A, M na msalaba. A ikiwakilisha neno Ave na M ikiwakilisha neno Maria, ikiwa na maana salamu Maria. Tunatamani kila mtoto wa mama aliyeingia hapa amsalimie kwanza Maria, mithili ya malaika Gabrieli aliyempasha habari akianza na salamu, salamu uliyejaa neema. Msalaba ni ishara ya ukombozi ulioletwa na mwana wa Maria, yaani Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Alama hii iko pia mbele kabisa ya Goroto hili. Wapendwa watoto wa Mama Maria ndio hapa, napenda pia niwafahamishe uzuri na upekee wa Goroto hili tunalolizindua leo. Ndani ya msingi wa Goroto la Mama Maria kumezungukwa na maneno ya Bikira Maria yanayopatikana katika maandiko matakatifu ama ujumbe aliyotoa alipowatokea watu mbalimbali hapa duniani. Yapo maneno 20 ambayo yatamsaidia kila atakayefika hapa kusali katika kutafakari. Maneno hayo ni siri nzito anazozieleza Bikira Maria. Tuzifanye ili tuishi vizuri hapa duniani na tufike huko mbinguni aliko tukafurahi pamoja naye. Maneno hayo ni haya yafuatayo. La kwanza, vumilieni mateso kwa ajili yenu na kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Pili, atakalowaambia fanyeni. Tatu, salini rozari kila siku. Nne, salini sana kwa ajili ya wokovu wa wakosefu. Tano, ombeeni roho za waamini marehemu toharani. Sita, mtoto wa Maria anapaswa kuyakubali mateso kwa ajili ya Kristo. Saba, ombea kanisa daima. Nane, tubuni ili msije mkaingia katika moto wa milele. Tisa, kuweni hodari katika imani. Kumi, hakuna mtu atakayeingia mbinguni bila msalaba wa Kristo. Kumi na moja, muwe na ibada kwangu nitawasaidia. Kumi na mbili, tubuni bila kukawia na kuongoka. Kumi na tatu, waombeeni mapadri na kuwasaidia, maana wana kazi ya kuwapeleka kwa Kristo. Kumi na nne, mimi ni mama yenu nitawasaidia, msiogope. Kumi na tano, ya uchungu na upendo mkubwa kwa kila roho moja. Kumi na sita, msikate tamaa, jipeni moyo, mtafika mbinguni. Mingine, sitamwacha kamwe yeyote aliyekimbilia ulinzi na kuomba msaada kwangu. Na neno lingine ni hili, mimi ni mama wa neno. Anaongeza Mama yetu anasema, sitamtupa kamwe yeyote aliye kwangu. Na neno la mwisho, Kristo amekufa kwa ajili ya kila roho. Wapendwa na familia ya Mungu, upo upekee mkubwa katika Goroto hili tunalozindua leo. Tumezingatia ukweli wa kiimani kuwa alipo Bikira Maria yupo na mwanaye, na alipo mwanaye yupo na Bikira Maria, yaani Bikira Maria na Yesu hawaachani. Basi watakaofika kusali katika eneo hili watapata bahati na neema ya pekee ya kukutana na Kristo mteseka. Kumbe tukitafakari maisha ya watakatifu, tumeona wapo waliokutana na Kristo katika mapango, akiwemo Mtakatifu Antonio wa Padua na wengine wengi. Hivyo lipo pango la Kristo mteseka
anayetualika na kutushirikisha mateso ili tujikomboe na kupata furaha ya kweli. Mazingira alipo Kristo kuteseka ni mazingira yanayotufunza unyenyekevu mkubwa, maana kuingia ni kwa shida na kutoka hata kukaa humo ni kwa shida. Kristo anatualika tupeleke shida zetu na tuteseke pamoja naye ili atutume mizigo yetu. Naamini kabisa wengi watapata faraja kubwa. Tutaona katika madhehebu ya kumpeleka mama nyumbani kwake yataambatana na ya kumpeleka Kristo kuteseka pamoja kwake, ili watu wafike na kushiriki mateso pamoja naye wapate uzima wa roho na mwili. Tunawaalika wote mliofika kusali, kutubu na kufanya malipizi hapa katika adhimisho la misa hii. Na upekee wa tukio hili, tumepokea maombi na nia zenu. Kila mmoja wetu tunamkabidhi mama yetu atufikishe kwa mwanaye anayeteseka kwa ajili yetu. Mwisho, niwashukuru na kuwapongeza sana waamini wote wa parokia Mtakatifu Teresa mtoto Yesu Mtakatifu kwa ushiriki wenu mzuri, upendo na ukarimu, na upendo mkubwa ulionao kwa Mungu na kwa kanisa lake kupitia mama yetu Bikira Maria. Na washukuru yote mliofika kujumuika nasi katika furaha hii kubwa. Mungu awalinde na kuwabariki. Ombi kwenu nyote mliofika. Mama yetu Bikira Maria nyumba yake imegharimu gharama kubwa sana, hiyo hatukuweza kukamilisha mambo hayo. Tunaomba sana msaidie muda utakapofika tuweze kukamilisha malipo ya nyumba ya mama yetu kwa kidogo kidogo na kikubwa atakachokuwa nacho kila mmoja wetu, ili mama huyu nyumba yake ibaki na hali ile ile. Mama Maria, mama wote, tumpigie makofi mama. Pango hiyo na uzuri huu ambao tunaupokea kidogo. Wapendwa familia ya Mungu, katika tukio hili tutasindika pia viongozi wa halmashauri ya Ulai ambao tunaamini zawadi ya Mungu kwetu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Nakumbuka kwamba Padre Fabian Nyerere alipofika hapa hakukuwa na viongozi wa halmashauri ya Ulai, na hivyo tarehe 27 mwezi wa 2024 ulifanyika uchaguzi, na wajumbe wa uchaguzi walikuwa viongozi, kamati tendaji, jumuiya na mitaa na vyama vya kitume. Tarehe 5 Jumapili iliyopita, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu, hawa viongozi walitangaza rasmi, na leo tarehe 11 mwezi wa 5 2024 katika sherehe za kubariki Dorotho yetu, basi hawa viongozi wanasimikwa. Mashuhuda wa uchaguzi huo walikuwa Padre Fabian Kereja na Padre Titus Ami. Viongozi waliochaguliwa ni hawa wafuatao. Sasa tukiwataja wafika hawa viongozi hao, na taarifa na uhuru wa mmoja ameitwa nje ya mkoa wa Mwanza kwa majukumu ya kiserikali, kwa hiyo tumeruhusu, lakini tendo la kuwaapisha hawa itamruhusu pia. Kwa tunapofanya pia tunafanya kwa niaba ya tunaye mwenyekiti aliyechaguliwa ni Edmark Kirosa. Makamu mwenyekiti ni Agnes Sanyingi. Ni Alarosi Kuena ndiyo ameomba kutumwa. Na katibu msaidizi ni Elisa Kiamu. Kazina ni Leticia Kalumu. Basi wapendwa, viongozi hawa watakaoweka kiapo mbele yangu na mbele yenu, watatuongoza pia katika tendo la kukiri imani. Thank you.
mfano salenge. Alamu sirwenda. Kili fiki yangu. Yatisi ya kaundu. Kama mwenyekiti halmashauri wa Lake Rufiji, ninapokea ujumbe huu mwanzo wote hapo. Ninamshukuru Mungu
Thank you.
sali kumtaka yangu ipate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Akatoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi akisema,
twaeni jina yote mtembo vya damu yangu, damu ya Yesu milele itakomaka familia yenu na familia wenu kwa mwana wa dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Thank you.
tazameni ni mwanakondoo wa Mungu, tazameni aliyeondoa dhambi zote za ulimwengu. Heri ya wote walitoka kwa mwanakondoo. Thank you.
hukumu ya Bikira Maria mwenye heri, tuweze kumwita huyo bikira katika kuhudumia vyema fumbo la ukombozi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwaalika sasa wamlete huyu mama hapa. Hapa na akishafika hapa, tutaongozwa na wanakwaya kuimba litania ama kusali litania. Baada ya hapo, basi nitawaeleza kinachofuata. Hizi sasa ndizo zinaanza taratibu za mama kwenda kwake. Hapa anatuaga. Basi mama anatuaga, tumekaa kwa mrefu wa miaka mingi kwa furaha kabisa, anatuaga jua. Na sisi sasa tunamwaga tayari kwa safari ya kuelekea kwake, ambapo hakika muda wote tutamkuta, na tunamwaga sasa kwa sala yake maalum. Itania ni sala nzito, sala ambayo inaeleza kuelekeza uzuri wa mama, sala ambayo mwanadamu anajikabidhi na kutegemea msaada wa huyu mama. Ni kati ya sala ambazo mama anazipokea kwa haraka na anajibu kwa haraka. Basi wanakwaya watatuongoza kwa hiyo litania ya mama yetu Bikira Maria, ikiwa ni ishara hiyo ya kutuaga na kupanda safari. Karibu. Tutasimama sote.
kwa kujali sisi watumishi wako tuwe siku zote na afya ya roho na mwili, na kwa maombezi matukufu ya maji ya Bikira Mtakatifu tuopolewe na mashaka ya sasa, tupate furaha za milele na umahayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kama ni uchungu, tupeleza kwenye uchungu ya ndani, tuliza kwenye uchungu. Kama ni furaha, ye ni sababu ya furaha. Kwa hiyo kila mtu yuko ndani ya mama, amejipambanua majukumu atakayokuwa anayafanya akiwa pale pale. Ukiwa na uchungu, ukiwa na furaha, una majonzi, una nini, mama yuko anatumboni. Sasa ndugu zangu, huyu mama tumemsikia karibu ataondoka. Kama ilivyo kawaida, mtu anaposafiri tunamtakia matashi mema na kumsindikiza. Tunatumia nafasi hii kumsindikiza sasa mama, kwa kuna vikundi mbalimbali waliojiandaa kwa ajili ya kumsindikiza mama anapoenda, kiasi ambacho kitasaidia kukamilisha yanayopungua katika nyumba yake. Na hapa ndugu zangu, ni kama kumwambia sasa, unamwenda kumwambia ni unamtuma nini mama anapoenda kule, unamtuma nini kwa anapokuja na chochote ulichopenda kumshirikisha mama, uwe umeshaongelea mama, mimi nakutuma roho yangu ni moto mama, mimi nakutuma biashara ile wiki mama, mimi nakutuma masomo yangu kwa mama, mimi nakutuma kwa sababu kwa kumtu kasiapata mama. Hivyo kila mmoja kadiri ya hitaji lolote tume mama ataenda sasa kufanya. Anaposafiri na kwenda kwake, basi tupe kazi ya kufanya. Yeye anasema yuko tayari kufanya jamani, utuombea. Sasa kikapu kilichoandaliwa sasa kwa ajili ya kuweka hivyo vitu, tulete sasa. Mara kwa mtatuguza kwa nyimbo sasa, watu wa mtume mama akafanye kazi huko kwenye nyumba yake. Sawa jamani, Mama Maria. Thank you.
kutoka kama una aweke mtu kwenye wimbo hivyo haraka haraka, tunaenda hivyo situations.
asanteni sana viongozi na wazee na wastaafu wa parokia Mtakatifu Yustina Bakitani Manolo, wazee hawa na wastaafu. Pokea halmashauri walei ya parokia ya Manolo, wamesema basi yao hapo, na kadhalika wazee wetu wameweka basi yao, na wanaongeza asanteni sana kwa kutupenda na kutukaribu. Mtakatifu Cecilia amefika hapa kwamba Ibrahim Ngasa ni kati ya wakereketa na wanamapenzi makubwa ya mama. Amekuwa akishughulika na orota hiyo na akaondoka, tumepokea kijiji sasa tumekamilisha. Baba, tunashukuru sana kwa maombi yako. Sisi kabisa alianza ujenzi lakini ameelekea Dodoma na ukasikofisha huko, lakini anasema hata siku nyingine atafika kwa ajili ya kuyaona haya aliyotamani kuyaona katika parokia. Tumpongeze pia Fadha. Basi mama, sasa kama ni kuridhika mama amenipenda, anasema sasa wanangu nimeona kweli mnanipenda, hebu nipelekeni sasa nikafanye kazi. Sasa naomba nitumie muda huu mfupi kutambulisha makundi, alafu tusimkaribishe mama akaanze sasa kufanya kazi ambayo tumemwomba kufanya. Basi tunao basi hii tutapata itifaki kwa dini kitaja tu. Basi kwa hiyo nao ni wanashirika, hawa ni wanafamilia na wakata wetu.
kwa hiyo jamani mkisikia habari za nyama doa Teresia mtoto Yesu huyo ambaye na ninyi ni msomo wenu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kufika. Masista mliotoka chuo cha sauti mliopatana na baba masista kutoka sauti. Basi najua tumeshiriki vizuri sana. Ili tuseme kumpeleka mama. Zetu twende sasa. Mama amefurahi. Naomba sasa kualika wa watu walioandaliwa na Baba. Muda wa kumpeleka mama jamani ni furaha, ni shangwe, furahia, anasafia na yeye mahali pale. Waka na watu walioandaliwa kutoka parokia ya Mtaratu. Wewe nani?